tumepita election hiyo election haikuwa halali na kotini imerudisha hiyo mahakama ndio imerudisha hiyo by election sisi tunafurahia hiyo by election ndio tunataka tuchague mtu wetu ambaye sisi tunataka na mheshimiwa wetu amefanya kazi mzuri sana amepeleka hiyo case na akafaulu tunataka sisi hiyo kura ikikuja tuende by election ambaye ni halali hatutaki mara nyingine kesi ipelekwe kwa mahakama mambo kotini tumalize tuchukue punge wetu sisi tunataka hivyo tena mimi naitwa Abdullahi Muhammad Kase Baraka World Youth Leader tukua watu wa Afueni sisi tunafurahi sana leo kura imerudi na tutachagua mtu wetu ile kura uliopita sio halali na haki imetendeka sisi leo tunafurahi sana na tunasherekea kama watu wa Lagdera especially Breakwood na watu wa Vwene leo ni siku yetu inshallah tunarejea kura itakuja masiku machache na inshallah mtu wetu tutabanga.